Wapeleke. Vipi vipenzi vitazamaji shasha, basi tunakuja kukuingilia moja kwa moja kwenye ruti za mwanzo mwanzo, na huyu ndio jamaa na restarting, jina lake ni Jakichane shasha. Ala, cheza ni doba, cheza ni doba ka ukorada, cheza ni doba, cheza ni doba ka ukorada, cheza ni doba, cheza ni doba ka ukorada, cheza ni doba. Just click it. Nimekutana nao nikasema, you know what? Yama. We need to support young talents. And that is my main goal, manze. Na nyi wasema mnaenda far. Bora mfanye venye nimewaambi. Nimewaambia mfanye nini? To change mstari. Mwandike mstari na gani? Ya masomo. Ya rika. Ya bangu venye mnacheza. Ya mzazi. Si ya kuseti bangi. Unajua, mse akitaka kuwa support, naone mnaseti bangi.